kimefanyika hapa. Na waje niseme hivi. Heshima inatoka kwa heshima nyingine. Iwapo wewe unataka uheshimiwe, heshimu wale wengine. Usitake wewe tukuheshimu, wewe usituheshimu. We shall never accept that. And we want to say this. We want to say this. Categorically. And without fear or contradiction, you must have respect. Hii ni bunge ya kila mmoja. Waje turudi kwa kwa mada ya leo. Ni mechanism gani Raila anaweza tumia ndio aingie Statehouse? Exactly. Mimi naweza kusema hivi. Kwamba tumeweza kutumia mechanism zote. Tukienda kwa uchaguzi tunapiga kura kama wananchi wa Kenya. Kama wananchi wa Kenya, lakini hatujaweza kufaulu kuingia Statehouse. Whatever that is happening now, na mheshimiwa Raila Amolo Odinga, baba barasa la wananchi, ninachua ya kwamba kuna matumaini. Hivi karibuni kila ambacho tunasubiri kutoka kwa baba ni kutuambia ni siku gani tutaingia Statehouse. Kwa hivyo kuna tactics, kuna mechanism ya kuweza kuingia Statehouse. Number one, ukiangalia tuliadaiwa, tukaambiwa ya kwamba ati siku 100 ndio watakuwa wameanza kufanya kazi. Lakini kwa sababu wanajua kile walifanya, wamefeli. Tumewapatia mwezi moja na maana wameshindwa. Hivi karibuni tunaingia Statehouse. Mupende, musipende. Ruto apende, asipende. Huyo kachieta waka apende, asipende. Tunaingia Statehouse. Kwa hivyo kuna mechanism ya kuweza kuingia Statehouse. Chambo lingine, Gachau advising Uhuru Kenyatta to keep off from Asimio campaigns. Mimi nataka nikuulize wewe Gachau, wewe akili yako inafanya kazi kweli? You are advising the immediate former president of the Republic of Kenya. Asi huu, wewe ni nani? Mimi nakuambia wewe ni ofio. Shansi kabisa. Gachau wewe shansi. Taka taka. Narudia tena na kuambia Gachau wewe shansi kabisa. Kama uchui kufaa koti, wewe ni nani unasimama ati unapeana advice kwa Uhuru Kenyatta? Chambo lingine, mimi nilifikiria wachinga waliisha Kenya. Kumbe kuna wachinga ambao wamepaki. Wewe Ruto, wewe na wachieta wako, hiyo mambo ambayo mlikuwa mnasaya kuibia wa Kenya, bado hujaacha hiyo maneno. Ati mpaka unataka kuiba akili za wa Kenya. Unachukua KDF, unapeleka. Ati ndio wewe, tunakuuliza wewe hiyo ukoro uko nayo. Hatutaweza kukubali. Na tunakuambia ya kwamba your days are numbered. We are actually seeing whatever you are trying to do. You can never sabotage the rights of the Kenyans. Tunakuambia ya kwamba huo ni ukora ulikuwa umefanya na hiyo ni corruption ya hali ya juu. Kwa sababu wakati ulikuwa unatuma wanajeshi huko, ni wabunge gani walikaa ama ni parliament gani ilikaa ikapitisha huo mswada wa wana KDF kwenda kule kufanya hiyo operation? Hiyo ni corruption na tunakuambia kwamba we are watching your steps. This is not going to continue anymore. Nikimalizia hii, nikimalizia, nataka kusema hivi ya kwamba Raila haitachi public rally ya maombi kama ile tuliona ya wakora. Ati tunaambiwa tuende Nyayo, tuende kufanya maombi ati ndio mvua inyeshe. Sisi tunataka kukuambia ya kwamba sisi hatuitachi hiyo public rally ya maombi. Sisi kila tunataka ni kuchukua ni kusimama imara na kutetea haki ya wananchi, tukikukumbusha kwa sababu hii serikali si yako, ni serikali ambayo uliiba. Tukikwambia kwamba njaa inaua wananchi, tukikwambia ya kwamba umeshindwa kufanya kila ambacho ulikuwa unaambia wa Kenya, shame on you. Sawa, kuja mimi.